Vihiga hoye! Vihiga mambo! Mambo! Nimewaletea salamu kutoka pwani, mmezichukua? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja peke yake Vihiga. Kama mjuavyo, na Papa wa Roma amezungumza hapa. Ni kwamba kisiasa, pwani na western sisi ni mapacha kisiasa. Kweli si kweli? Na haikuanza leo. Ilianza wakati wa Ronald Ngala na nani? Na Masinde Muliro. Kwa hivyo sisi saa zote tuko mapacha. Na uamuzi wa kisiasa unaofanywa western, huo ndio uamuzi unafanya wapi? Unafanya pwani. Nataka niwaambie hivi Higa. Sisi kama wapwani tumeamua kwamba safari hii hatutaenda na mzee wa kitendawili. Tutasafiri na nani? Tutasafiri na William Samoe Ruto. Tutasafiri na nani? Na William Samoe Ruto. Wapi kura ya Ruto hapa? Wapi kura ya Ruto hapa? Asanteni sana. Na tunataka tuambie Vihiga. Ikiwa sisi kule pwani tumeamua, je, nyinyi hapa Vihiga Western mumeamua tunaenda na kitendawili ama tunaenda na William Samoei Ruto? Wapi wanasema tunaenda na Ruto? Wapi wanasema tunaenda na Ruto? Basi ikiwa mumeamua kwamba tunaenda na William Samoei Ruto, hakuna haja nipoteze wakati kumuombea kura hapa. Iko haja? Si Vihiga ni Ruto? Asanteni sana. Papa wa Roma, tafadhali. Aye. Aya. Basi wangwana wa Vihiga, tumeelewana jameni? Sasa kwa makini, mimi nataka niwaombe